asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ya kutafakari neno lake, na tunayo nafasi nzuri ambayo Mungu leo ametupa. Na kabla tujaendelea, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii tena. Tunakuomba Bwana utupe Roho wako Mtakatifu aweze kutufundisha, aweze kutupa maarifa yatokayo kwako Bwana, ili tuweze kukua kiroho Bwana. Kwa chakula hiki tutakachokupa Bwana, na utakachotupatia Bwana, tusaidie tuweze kukua kiroho Bwana, tuendelee kukukuza na kuinua wewe Bwana katika maisha yetu Bwana. Jina lako liinuliwe na utukuzwe sana Bwana Mfalme. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunalo neno zuri lenye kichwa cha ujumbe ambalo ni somo ambalo sio jipya katika kanisa. Ni somo ambalo limekuwa limejadiliwa toka kuanzia katika karne ya kwanza, ya pili, hata zaidi sana katika karne ya 14, 15 wakati ule wa matengenezo ya kanisa, na bado hata leo Wakristo wamekuwa wakijiuliza na kujadili juu ya jambo hilo. Jambo hili linahusu kuchaguliwa. Sasa kuna kuchaguliwa na kuchaguliwa awali. Kuchaguliwa na kuchaguliwa awali. Kuna election and predestination. Election and predestination. Kwamba tangu zamani ukisoma katika maandiko, baadhi ya vifungu vinaonyesha kwamba Mungu kuna watu aliwachagua. Wako watu wanaoitwa wateule. Wateule, watu waliochaguliwa tayari kwa ajili ya kurithi ufalme wa Mungu. Kwamba Mungu tayari ameshawachagua watu fulani kwa ajili ya mambo fulani mazuri. Jambo hili limekuwa linaleta shida na tafakari mahali pengine, kuona kwamba kama Mungu tayari kuna watu aliowachagua, aliwaweka tayari tangu asili kuwa warithi wa ufalme wa uzima wa milele, basi hakuna haja ya Wakristo kufanya bidii kumtafuta huyu Mungu au kufanya matendo mema, kwa sababu unaweza kufanya matendo mema, unaweza ukajitahidi, lakini bado kwa sababu hukuchaguliwa, kwa sababu wewe sio mteule, maana yake hutaifikia ile hatima yako njema. Kwa sababu Mungu, wako watu aliowachagua tayari. Wako watu ambao hatima zao tayari ameshaziandaa. So it doesn't matter kwamba wewe umezaliwa katika familia ya Kikristo, unapenda sana Mungu, lakini Mungu kama ameandaa hatima yako kwamba wewe ni wa jehanamu, utakuwa wa jehanamu. Kama watu wanapomtazama Yuda, kwamba labda yeye kwa sababu aliandaliwa kuwa hivyo. Watu wanaposoma katika kitabu cha Yeremia, wanapomtazama Yeremia kwamba Mungu alimchagua tayari toka zamani. Watu wanaposoma habari za Paulo, wanaona Paulo kwamba yeye alishatengwa toka zamani. Kwa hiyo maswali kadha wa kadha yamekuwa yakiulizwa na wafuasi wa Yesu, na hapa tutajaribu kuchanganua kwa uchache, lakini kwa uchache ambao utakufanya uweze kuelewa, uchache ambao utakufanya uweze kufahamu kwamba unaweza ungetumia maneno mengi sana, lakini unaweza ukapata majibu katika maneno machache. Kwamba swali la msingi, kwa mfano, mtu kujua kwamba wewe ni mteule au si mteule. Kama tunasema kwamba Mungu wako watu aliowachagua, sasa je, wewe ni mteule? Na utajuaje kwamba mimi nimeteuliwa au mimi sijateuliwa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho mwisho wa siku, baada ya mjadala wote mrefu wa kutazama juu ya mambo haya, lazima tupate jibu
ambalo litatufanya sisi kama wanafunzi wa Yesu tujue kwamba tumeteuliwa, sisi ni wateule, sisi tumechaguliwa, au tupo tu tunasindikiza mamba, sisi ni kenge kwenye msafara wa mamba. Kwa hiyo lazima tujue, na tunamshukuru Mungu kwa sababu atakwenda kutupa majibu hayo. Na kama nilivyosema kwamba katika somo langu ambalo nilifundisha la Bible Interpretation Principles, nikafundisha juu ya law of non-contradiction, the law of non-contradiction, kwamba kuna wakati wasomaji wa Biblia wanakuwa wanaona kama kuna mkanganyiko, kama wanachanganyikiwa wanaposoma maandiko, kwamba wanaona labda Biblia kuna mahali inajipinga au kuna mahali hapaeleweki. Lakini na kwa sababu hiyo nikatoa lile somo na nikatoa point moja muhimu sana, kwamba katika kanuni moja muhimu ya kuondoa hii contradiction unaposoma maandiko, tunasema ni kuacha andiko litafsiri andiko, kutumia andiko kutafsiri andiko lingine, kutumia Biblia kutafsiri Biblia. Usitumie kitabu kingine. Use the Bible to interpret Bible. Let the Bible interpret itself. Do not use your words. Wala usitumie maneno ya philosophers, usitumie maneno ya watu wenye hekima mbalimbali. Hapana. Acha Biblia ijitafsiri yenyewe. Biblia inayo majibu. Neno la Mungu lina utoshelevu. Katika neno la Mungu kuna utoshelevu. Hata katika maswali ya maisha yako, katika mambo ambayo unaona pengine ni magumu, katika mambo haijalishi ni magumu, labda katika kutafakari katika masomo kama, lakini hata kutafakari katika maisha, kuna mambo ambayo unapita katika maisha yako unaona ni magumu. Kuna mambo ambayo unajitazama katika mahusiano yako na Mungu, unajiuliza kwamba nimekosea wapi, lakini kwa Mungu yako majibu. Mungu anayo majibu ya kila jambo, ya kila hatua katika maisha yako. Mungu anayo majibu ya maswali yako yote. Inawezekana kuna maswali unajiuliza hata leo, lakini Mungu anayo majibu ya maswali yako. Na kusoma katika neno la Mungu utapata majibu ya maswali yako. Kusoma katika neno la Mungu utapata ufunguo wa vifungo vyako. Mungu anakwenda kufungua kupitia neno lake. Na ndio maana tunasema wajibu mmoja mkubwa wa Mkristo ni kusoma neno la Mungu, kupata muda na Roho Mtakatifu kuyatafakari maandiko matakatifu. Katika neno la Mungu ziko siri ambazo Mungu anakufunulia kila siku. Kwa maana anasema neno lake ni jipya kila siku, na neno hilo linamfaa mtu kutokana na hali yake. Neno hilo linaweza kumfaa mtu kutokana na hali yake ya ugonjwa. Neno hilo linaweza likamfaa mtu kutokana na hali yake labda ya uchumi. Kwa neno la Mungu lina utoshelevu, linajibu maswali yote. Ni neno ambalo limejaa maarifa, ni neno ambalo limejaa uponyaji, ni neno ambalo limejaa faraja, ni neno ambalo limejaa matumaini, ni neno ambalo limejaa baraka, ni neno ambalo ni zaidi ya vyote. Ndio maana hata mwimba Zaburi ile moja tunasema, moyo wangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi yoyote. Kwamba mwingine anajiuliza kwamba ninawezaje kuishi maisha matakatifu. Nikakuliweka neno la Mungu moyoni. Mwimba Zaburi anasema, nimeliweka neno lako moyoni ili nisikutende dhambi yoyote. Kwa hiyo kuliweka neno la Mungu moyoni maana yake ni kuweka nuru katika maisha yako. Utajikwaa,
Nuru hii itakuangazia kila mahali, kila wakati, ili usijikwae katika kila nafasi unayopita, katika kila njia unayoendea. Ndio maana Yesu pia katika Agano Jipya anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, na watu watajua ya kuwa ninyi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo kumpenda Mungu ndio kulishika neno lake, na kwa kulishika neno lake ndio kunapatikana maarifa, kwa kulishika neno lake ndio kunapatikana ufunuo, kwa kulishika neno lake ndio kunapatikana majibu ya maswali yetu, ndio kunapatikana faraja ya shida zetu, ndio kunapatikana tumaini katika mambo ambayo tunayoendea. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza, neno la Mungu linatenda, neno la Mungu linabariki, neno la Mungu linayo majibu ya maswali yetu. Kwa hiyo hata somo hili la predestination tutapata majibu katika maandiko matakatifu, na kubwa sana tutajua ya kwamba je, sisi ni wateule au si wateule. Kila mmoja anaweza kujua mwenyewe, uhitaji kujulishwa na mtu. Mwenyewe unaweza kujua kwamba wewe ni mteule au si mteule. Hasa utakapofuatana nami katika somo hili, utapata kujua kwamba wewe ni mteule, na utapata kujipima kwamba wewe ni mteule au si mteule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama nilivyosema, mambo haya yamejadiliwa katika karne ya kwanza. Hata baada ya Kristo kuondoka, watu wamekuwa wanajadili sana juu ya mambo haya, wakizungumza juu ya wateule. Na katika kutazama somo hili tutatazama pia mababa wa kanisa. Tutaangalia Martin Luther na John Calvin ambao walikuwa wana mtazamo tofauti. Kuna watu wanaotazama predestination kama Martin Luther anaona predestination ni kuteuliwa ni kwa aina moja, kwamba kuchaguliwa awali ni kwa aina moja. Lakini wakati Calvin anaona kwamba kuchaguliwa huku ni kwa aina mbili. Kwamba kuna double predestination, wakati Martin Luther anaona kuna single predestination, kwa maana ya kwamba kuchaguliwa awali, kwa mujibu wa Martin Luther, anaona kwamba Mungu anawachagua watu kwa ajili ya uzima wa milele tu, kwa ajili ya uzima wa milele tu. Hachagui watu kwa ajili ya kwenda jehanamu. Hakuna watu aliowatenga maalum kwamba hawa ni wa kupotea. Hapana, kwamba Mungu amewachagua watu wa kwenda peponi, watu wa kwenda mbinguni, watu wa kwenda kurithi uzima wa milele. Hajachagua watu wa kwenda jehanamu. Wakati John Calvin anaona tofauti, kwamba Mungu amechagua watu watakaoenda peponi, lakini Mungu amechagua pia watu watakao kwenda jehanamu. Yaani wako watu waliotengwa tayari kwamba hawa ni upotevu na hawa ni jehanamu. Kwa hiyo hiyo ni mitazamo miwili tofauti. Lakini tutatazama pia, tutakapoangalia katika somo letu, tutaona maandiko yanasemaje kuhusiana na jambo hilo. Kwa hiyo kama nilivyosema, election ni kuchaguliwa, ambao kuchaguliwa huko kunatokea wakati fulani. Lakini kuchaguliwa awali, predestination, ni kuchaguliwa kabla ya wakati. Ni Mungu kufanya uamuzi tangu mwanzo juu ya hatima ya mtu. Maana yake Mungu anaandaa mtu kabla ya mwanzo. Kwa mfano, Mungu alichagua taifa la Israeli katikati ya safari. Aliamua kuchagua taifa la Israeli kujifunua kwao.
Wako watu unaona Mungu aliwachagua hata kabla hawajazaliwa. Kwa mfano ukisoma katika Roma sura ya 9 mstari wa 13, anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemkataa. Na anasema nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumie. Kwa hiyo Mungu anatimiza kusudi lake mwenyewe. Anaamua tangu mwanzo, kabla Yakobo hajazaliwa, kabla Esau hajatenda neno lolote. Watu wakasema Esau labda aliuza ukubwa wake kwa kutoa kwa kuomba ile mchuzi kwa Yakobo, akamuzia nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza. La hasha, Mungu alimchagua, alimkapa. Anasema nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kitendo cha Esau, ilikuwa ni kupita katika kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kujua kama amechaguliwa au hajachaguliwa kwa kawaida tu hivi. Huwezi kujua. Na ndio maana tunajifunza somo hili. Katika Yohana sura ile ya 6 mstari wa 44, anasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu aliyempeleka. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake Yesu anataka kutuambia kwamba mtu anavutwa na Mungu kuokoka. Hakuna anayeamua kujipeleka kwa Yesu. Kwa mimi na wewe tumevutwa na Mungu kuokoka. Hakuna aliyefanya uamuzi wako. Yaani kitu cha wewe kukubali kuokoka sio wewe, bali ni Mungu anayefanya kazi. Mungu alifanya kazi ndani yako. Mungu yeye ndo amekuvuta. Kwa hiyo ndio maana tunasema wokovu ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wokovu sio nguvu ya mtu. Wokovu sio kazi ya mikono ya mtu. Hakuna mtu aliyefanya kazi ikamsababisha aokoke. Bali wokovu ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni karama ya Mungu. Mungu ndiye anamvuta mtu kuokoka. Kwa hiyo wewe umeokoka leo ni neema ya Mungu kwamba umeokoka. Sio juhudi zako, wala sio maombi ya wapendwa, wala sio huyo mchungaji wako, wala sio mume wako, wala sio mke wako. Ni Mungu mwenyewe ndiye amekuokoa. Mungu mwenyewe ndiye amekuvuta kwake. Anasema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba, yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kutunza kipawa hiki cha wokovu tulichopewa. Kwa sababu Mungu alikupa kipawa, alikupa karama, anataka uweze kuichochea karama hiyo. Karama hiyo iendelee kukua. Kwa hiyo wokovu kama kipawa, wokovu kama karama ambayo tumepewa na Mungu, tunataka kuichochea, tunataka kukaa katika wokovu huo na kuchochea kipawa hiki cha wokovu ili tuendelee kukua, ili tuendelee kukaa ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna anayejiokoa kwa nguvu zake. Maana yake kuokolewa ni kuchaguliwa na Mungu. Kuokolewa ni kuchaguliwa na Mungu. Katika Efeso sura ile ya 1 mstari wa 3 hadi wa 5 unaweza kusoma pale. Anasema kama vile alivyochagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio
na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu. Sasa hapa tunaona majibu ya kujua nani amechaguliwa, kujua kama umechaguliwa ama la. Anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Kuchaguliwa asili, kuchaguliwa kabla ya wakati, na kuchaguliwa na Mungu. Sasa hapa anasema alituchagua tangu asili. Anasema alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Lengo la kutuchagua, kutuokoa, tukae katika wokovu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika Agano la Kale alipowachagua ile election alipowachagua wana wa Israeli, aliwaambia hivi, mtakuwa watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Ndivyo alimwambia Musa, akawaambia wana wa Israeli kwamba watakuwa watakatifu kama yeye Mungu wao alivyo mtakatifu. Na sasa katika Agano Jipya anasema wale aliowachagua katika mwanawe, maana yake wale waliokuwa katika Yesu. Maana yake Mungu amewakusudia tangu zamani kwamba waishi katika utakatifu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, aliyevutwa na Mungu kuokoka, akapata karama ya wokovu, ni mtu aliyechaguliwa na Mungu, kwa sababu anasema hakuna anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba. Maana yake huyu mtu aliyeokoka amevutwa na Baba, amevutwa na Mungu kuokoka. Anakaa katika wokovu. Mungu anachotaka kukiona ni utakatifu. Maana yake watu hawa waliochaguliwa walikuwa watakatifu. Kwa hiyo Mungu anao watu watakatifu waliochagua. Alituchagua katika yeye kabla ya misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia. Hiyo ndio kusudi la Mungu. Ameuchagua watu ili wawe watakatifu. So there's no excuse that you cannot be holy. Hilo ni kusudi la Mungu. Hilo ni takwa la Mungu kwamba watu wawe watakatifu. Amewachagua ili wawe watakatifu. Sasa excuse ya kwamba utakatifu hauwezekani, manake hiyo kwa Mungu haipo. Kwa wale waliowachagua Mungu hiyo haipo. Otherwise hujachaguliwa. As long as umechaguliwa na Mungu, unapaswa kuwa mtakatifu. Mungu anachodai ni utakatifu, anataka kuona utakatifu. Sasa tunakuwaje watakatifu? Anasema kwa kuwa alituchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, kwa uradhi wa mapenzi yake. Alituchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwamba ametuchagua tuwe watakatifu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anayetufanya tuwe watakatifu. Kama ulifuatilia katika masomo yangu ya nyuma, nilifundisha juu ya salvation by grace, kwamba kuokolewa kwa neema, na nikazungumza juu ya utakatifu
kwamba Mungu anapozungumza juu ya neema, lakini anataka utakatifu, anadai utakatifu. Na nikazungumza juu ya damu ya Yesu Kristo inavyotenda kazi katika maisha yetu ya kutufanya tuwe watakatifu, kwamba damu ya Yesu Kristo inafunika dhambi. Hatuonekani tena sisi. Yesu anatutazama katika uzuri wa mwanawe. Anatutazama katika utakatifu wa mwanawe Yesu Kristo. Hatutazami sisi. Akitutazama sisi, akitazama hatuoni sisi. Anamuona Yesu Kristo ambaye yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hiyo tunapokaa ndani ya Kristo, Mungu akitutazama hatuoni tena sisi. Haoni tena ule udhaifu wetu. Anaona ule uwezo wa Kristo. Anaiona ile damu yenye haki ya Yesu Kristo ndio inaonekana. Tunakuwa converted, tumebadilishwa kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapokaa ndani ya tawi, ndani ya shina, ndani ya zizi, Mungu akitutazama hatuoni sisi, kwa sababu tumejiungamanisha na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utakatifu wetu unapopatikana. Tumejiunganisha katika haki ya Yesu Kristo. Tuko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo yuko ndani yetu. Kwa sisi sio sisi tena tunaoishi, bali Yesu Kristo anaishi ndani yetu. Yesu Kristo aliyeishi maisha kitakatifu hapa duniani akiwa na mwili kama sisi, Yesu Kristo huyo ndiye anaishi katika utakatifu huo tena katika maisha yetu. Kwa sio sisi tena tunaoishi, bali Yesu Kristo anaishi ndani yetu. Na hapo sasa tunaweza kuwa watakatifu mbele za Mungu. Tunaweza kuwa watu wenye haki, tunaweza tunaonekana watu wasio na hatia, watu wasio na mawaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah, hallelujah. Rabo saka shamba. Thank you Jesus. Kwa hiyo lazima Mkristo akae katika mahusiano mazuri na Mungu ili aweze kukaa na kukua katika neema hii ya wokovu. Aweze kukaa katika upendeleo huu. Aweze kutunza nafasi yake ya kuchaguliwa kabla ya kuwa msingi wa dunia, kuchaguliwa yeye. Lakini kama Martin Luther anavyoona kwamba kuchaguliwa huku awali ni single way, kwamba ni Mungu amechagua kwa namna moja tu. Hakuna double predestination, kwamba wako watu waliochaguliwa kwenda jehanamu. Ndivyo sisi tunavyoamini, ndivyo hasa ukisoma katika maandiko inavyoonekana zaidi, kwamba Mungu amewakusudia watu wote neema yake. Mungu amewakusudia watu wote waokolewe. Sio nia ya Mungu hata mtu mmoja apotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni chaguo la mtu anapovutwa na Yesu kuamua kukaa na Yesu kama vinginevyo. Ndio maana ukisoma hata habari za Yuda, unaona Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anasema hili mtu yule asingezaliwa, lakini alionyesha kwamba ipo nafasi kama Yuda angemkubali. Maana Mungu alikuwa na njia nyingine ya kufanya. That was not the only way, kwamba lazima Yesu ateswe kwa njia ya kusaidiwa na Yuda. Kwa hiyo wanadamu wana choice ya kuchagua kutii au kutokutii. Baada ya kuchaguliwa. Na ndio maana kwamba wako watu waliochaguliwa, wako ndani ya neema, lakini wanaamua kutoka. Wanaamua kutoka na kuiacha neema ya wokovu. Wanaamua kutoka na kuacha kipawa hiki cha wokovu. Kwa hiyo mtu aliyechaguliwa awali
Mtu aliyechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, alama yake ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyechaguliwa na Mungu toka awali kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, alama yake ni utakatifu. Na kama unaposoma katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19, Paulo anazungumza juu ya matendo ya mwili. Kwa hiyo maana yake mambo ambayo yataonekana kwa mtu yatamuonyesha yeye ni wa kundi gani. Ukisoma katika mstari wa 19 na 20, baada utasoma mstari wa 22 na 23, usoma na orodhesha juu ya matendo ya mwili na tunda la Roho. Matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Kwa hiyo mtu akitokeza mambo hayo, anaonekana wao kwamba huyu alichaguliwa. Haijalishi ameokoka, amevutwa na baba kuokoka, lakini kama akitokeza mambo hayo, maana yake huyu hajaokoka, maana yake huyu hana utakatifu, maana yake huyu si aliyechaguliwa. Maana yake nini? Hapo unajua we mwenyewe kwamba mimi nimechaguliwa au sijachaguliwa, kwa sababu hauna alama ya utakatifu. Ukisoma katika Matendo sura ya 2:37 anasema, walipoyasikia hayo wakachoma mioyo. Wakamuuliza Petro, wakasema, tufanyaje basi? Akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana ili wamjie hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Petro siku ya Pentekoste, baada ya kuhubiri kujaza Roho Mtakatifu, akahubiri maneno pale ambayo wagusa watu, wanasema wakachoma mioyo yao. Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao. Walipochoma mioyo yao wakamuuliza, kufanyaje? Akawaambia, tubuni mkabatizwe, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana wamjie. Kwa hiyo maana yake nini? Maneno haya ya Petro yanatuonyesha kwamba karama hii ya wokovu ni kwa ajili ya wote. Mungu hana upendeleo kwa yeyote. Anasema, tubuni mkabatizwe, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wale watakaoitwa na Bwana wamjie. Kwa hiyo yeyote atakayeitwa na Bwana wamjie, ahadi ya wokovu ipo. Maana yake kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kurithi baraka za Mungu, kurithi uzima wa milele, kupata ile zawadi kubwa katika ufalme wake. Karama hii ni kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anawaalika watu wote. Kwa hiyo hakuna watu tu waliotengwa maalum. Hapana. Mungu ametoa zawadi hii kwa watu wote. Ni wajibu wetu, kama anavyosema kwamba Bwana anakuita, usifanye moyo wako kuwa mgumu utakaposikia sauti yake. Katika Ufunuo sura ya 3 anasema, sura ya 20 anasema, tazama mlangoni nabisha hodi. Mtu atakayefungua mlango, mimi nitaingia kwake. Mimi nitakula pamoja na yeye na yeye pamoja nami. Kwa ni mwaliko wa Yesu. Hakualiki tu, anakuja kwako. Anakuja kwako. Anakuja kwako tena kwa upole. Anakuja kama mfalme wa amani.
Tena anakuja kinyonge, amepanda mwana punda. Haji kama mfalme mwenye nguvu, mpanda farasi mweupe. Hapana, anakuja kama mfalme dhaifu, amepanda punda, lakini anayo amani kwa ajili yako. Analo neno la matumaini kwa ajili yako. Analo neno la kuponya maisha yako. Analo neno la kuponya uchumi wako. Analo neno la kuponya familia yako. Analo neno la kuponya ndoa yako. Analo neno la kuponya watoto wako. Analo neno la kutengeneza kila jambo lililokufa katika maisha yako. Inawezekana kufa milango ya nafasi, fursa zimekufa, lakini Mungu anakwenda kurudisha fursa katika maisha yako. Mungu anakwenda kurudisha afya ya ndoa yako. Mungu anakwenda kurudisha afya ya watoto wako. Wengine watoto hawaoi wala kuolewa. Mungu anakwenda kurudisha. Mungu anakwenda kurudisha baraka hiyo zao. Kwa sababu damu ya Yesu Kristo ni damu ya yasiyowezekana. Damu ya Yesu Kristo ni damu ya ukombozi. Inakomboa kila eneo. Katika somo langu la damu ya agano, covenant blood, nilifundisha juu ya maeneo 7 ambayo damu ya Yesu ilimwagika. Na nikakuambia juu ya damu ya Yesu Kristo iliyotoka ubavuni alipochoma mkuki. Damu ile ilikwenda ikaruka ikagusa jicho ya askari aliyekuwa ana upofu wa jicho lake ambalo lilikuwa halioni kabisa. Jicho lake likapata kuona. Na yeye akashuhudia kwa kwamba hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ile ni damu ya yasiyowezekana. Ule ulikuwa ni ulemavu usioponyeka, sio upofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu hii ya Yesu ya yasiyowezekana, hapa Mtume Petro anawaambia watu ya kwamba damu hii ni ahadi ya Mungu kwa watu wote ambao watakuwa tayari, watakaoitwa na Baba leo, hata kesho, hata kesho. Kwa ni ahadi yetu, mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wangu, mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mkubali Yesu. Kaa na Yesu katika maisha yako siku zote. Maana Yesu yeye ndiye ufunguo wa milango yote. Tunasema kama code, unapozungumza kama kuna milango ya kufungua kwa code, kwa password, basi Yesu ndio pin. Kwa maana anasema ombeni lolote kwa jina langu Baba atawapa. Hata utakatifu ukimwomba Yesu, Yesu nataka nikae na wewe, na kuhitaji Yesu nataka nikae na wewe, kwa jina la Yesu inawezekana kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Rumi sura ile ya 3 ukisoma mstari wa 23, lakini baadaye ukasoma sura ile ya 6, utaona ni kwamba Mtume Paulo anafundisha juu ya haki ya Mungu. Anazungumza juu ya usawa kati ya Wayunani na Wayahudi, kwamba wote wamefanya dhambi. Hakuna anayestahili, hakuna ambaye alikuwa na haki mbele za Mungu. Wote wamefanya dhambi na wote wanastahili adhabu. Lakini anasema wanahesabiwa bure kwa neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kama wote tunastahili hukumu ya milele, maana yake wote tunastahili haki ya milele. Maana yake wote tulifanya dhambi, lakini Mungu amekuchagua wote tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tunao nafasi ya kupokea haki ya Mungu
tunayo nafasi ya kuingia katika mlango huu wa neema ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa there's no doubt kwamba Mungu ametuchagua tangu asili ili tuwe watu wake. Ametuchagua tangu asili ili tuweze kumtumikia. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuhakikisha tunatokeza tunda la Roho, ambacho ndio kipimo au alama ya utakatifu wetu. Na kwa utakatifu huo tunafanana na Yesu Kristo, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na walio hai. Ndio maana katika ile waraka wa Waebrania sura ile ya 12 mstari wa 14, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Maana anasema hapana ambaye anaweza kumwona Mungu pasipokuwa nao huo utakatifu. Naweza kusoma sana mstari huu, Waebrania 12:14. Tafuteni sana, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu. Maana hapana ambaye anaweza kumwona Mungu asipokuwa nao huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika Yesu Kristo tunabadilishwa, tunakuwa converted, tunabadilishwa asili. Hatuonekani tena sisi katika umbo lile kama ambavyo tunamwona Yesu katika umbo la divai na mkate. Yesu Kristo anabadilishwa tunaposhiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Tunaamini kwamba tunakula mwili na damu ya Yesu Kristo katika umbo la mkate na divai, kwamba mwili mkate ni mwili wake na divai ni damu yake. Tunakula mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anabadilika katika umbo la mkate na divai. Ndivyo Yesu Kristo anapotubadilisha na sisi kuwa katika hali ya utakatifu. Anatuconvert kutoka yule Adamu wa kwanza mwenye dhambi na kuwa Adamu mpya, anazaliwa katika maisha yetu. Kwa hiyo Adamu mpya anazaliwa. Adamu mpya ndiye anayeonekana, sio Adamu yule aliyeanguka, sio yule aliyeasi tena. Anazaliwa Adamu mpya, mwenye viwango, mwenye utakatifu, mwenye sifa za kuwa karibu na Mungu, mwenye urafiki na Mungu, mwenye mahusiano mazuri na Mungu. Sio Adamu yule anayejificha anaposikia sauti ya Mungu, hapana, bali Adamu anajitokeza anapomsikia Mungu anakuja katika maisha yake. Kwa maana yake Yesu Kristo anatengenezea mahusiano mapya na Mungu. Yesu Kristo anatutengeneza sisi kuwa watu wapya, watu ambao tuna ujasiri kwenda mbele za Mungu. Hatujifichi tena kama Adamu wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anapoonekana katika maisha yetu, lazima matunda yetu yawe matamu. Lazima tutoe matunda matamu. Nasema zaini matunda mema. Matunda hayo yapate kukaa hadi Bwana atakapokuja. Kwa hiyo si tu kuzaa matunda, bali matunda matamu, kama Yesu anavyosema kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi itatiwa nini ikiharibika? Maana sisi kama chumvi ya dunia lazima tutokeze, tuweke ladha katika maisha ya watu, tuwe baraka katika maisha ya watu, tuwe baraka kanisani, tuwe baraka hata kazini, hata pale ofisini kwako. Aonekane mtu wa tofauti, mtu aliyeokoka. Watu wafurahi kwamba leo nimemkuta fulani pale ofisini. Nikimkuta yule ndugu bwana pale ofisini, bwana napata, nisikia masa napata huduma. Wakuta wewe mpendwa uliokoka. Uwe baraka kwa watu
Haijalishi wameokoka au waokoke, lakini tu kwa sababu ya mahusiano yako wewe na Mungu unakuwa baraka kwao. Ndio kuwa chumvi ya dunia, unakuwa ladha katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unatia ladha katika maisha ya watu. Lakini kama hautakuwa chumvi ya dunia, unaweza kutia uchungu katika maisha ya watu. Unapeleka maumivu katika ndoa za watu. Unapeleka maumivu pale chini kwa watumishi wenzio, aidha kama wewe ni kiongozi au ni mtu wa chini. Wako watu wa chini wanaumiza viongozi. Unamuumiza bosi wako maneno, unamuumiza bosi wako mahusiano, tabia mbaya. Sio tu kiongozi, maana tumezoea kusema viongozi kwamba wana nafasi, lakini wapo hata watu wadogo ambao wanakuwa na mahusiano mabaya na viongozi wao. Wanawaumiza, wanadisappoint, wanawafelisha. Bado wewe sio chumvi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapaswa kuwa nuru mahali popote unapokuwa. Maisha yako yaangaze gizani, watu wamuone Kristo kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusilete giza katika maisha ya watu. Tusiharibu maisha ya wengine. Haijalishi ni wadogo, haijalishi ni wakubwa, haijalishi ni waliokoka, haijalishi ni wasiokoka, haijalishi ni wapi. Kila mahali tunapokuwa tupeleke nuru. Tusiweke giza katika maisha ya wengine. Usiweke giza katika ndoa za watu wengine. Usiweke giza katika maisha ya watoto wa watu wengine. Usiweke giza katika kazi za wengine. Usiweke giza katika fursa za wengine, bali weka nuru. Utakapoonyesha upendo kwa wengine, utakapoonyesha nuru kwa wengine, na wewe Mungu atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Rumi sura ile ya 8 mstari wa 29, unaweza kusoma na kuendelea pale mstari unaofuata. Anasema, maana wale aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na hawa aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwamba amewachagua watu tangu asili, ametuchagua tangu asili tufanane na Yesu Kristo. Kwa hiyo alama ya kuchaguliwa kwetu ni kufanana na Yesu. Kwa lazima tutafute kufanana na Yesu Kristo. Lazima tutafute kumlingana na Yesu Kristo. Haleluya. Yesu hakutenda dhambi katika maisha yake, na Mungu anataka tumlingane na Yesu Kristo. How possible? Is it true that God wants us to reach the standard of His holiness? He wants us to meet His standard of His holiness. Lazima ujiulize kwamba ni kweli Mungu anataka ufikie viwango vyake vya utakatifu. Kwa neema yake inawezekana, kwa sababu yeye ametupa neema kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, damu inayosamehe dhambi, damu inayoficha makosa. Tunaponyenyekea na kukaa chini ya kiti cha rehema, chini ya kiti cha rehema, tunapokuwa chini ya kiti cha rehema, inawezekana. Maana sio sisi tena, bali Yesu Kristo anafanya kazi ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki. Ametuhesabia haki. Yani, you don't qualify, but amekufanya kwamba na wewe umefuzu.
labda tutahitaji kutafakari juu ya nini maana ya kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo yajayo tutaliangalia tu kuhesabiwa haki lenyewe. Anasema aliwahesabia haki hao akawatukuza. Maana yake sisi tuliokoka tumetukuzwa pamoja na Kristo. Tumeinuliwa pamoja na Kristo. Tuko juu sana pamoja na Kristo. Sisi si watu wa chini, ni watu wa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijidharau. Usiwe mnyonge. Mtu aliyeokoka wewe ni mtu wa juu, ni mtu wa tofauti. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, mtu yeyote asidharau ujana wako. Mtu yeyote asidharau ujana wako. Kwa sababu wewe umeitwa na Kristo. Mtu wa Kristo, wewe si mtu wa kawaida. Ni kama kijana mdogo, lakini wewe ni mkubwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tumchague Kristo. Katika Rumi ile sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, Mtume Paulo anazungumza, anasema jinsi zilivyo kuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu. Hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Kwa hiyo mara nyingine katika hali ya kibinadamu tunashindwa kumwelewa Mungu. Na ndio maana swala hili la predestination limekuwa agenda kubwa, na kuwafanya watu wengine kuona kama Mungu si wa haki, kama hakuna uhuru wa watu kuamua, kama Mungu anachagua yeye mwenyewe. Lakini maneno haya anasema utajiri na hekima na maarifa ya Mungu na hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Kwa ni neema tu, Kristo tu, wokovu tu. Bwana Yesu asifiwe. Neema tu, Kristo tu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kukaa katika neema hii ya Mungu. Tuweze kukaa katika neema hii ya asili ya Mungu. Kwa sababu neema hii haifanyi kazi kwa watu wenye nguvu. Haifanyi kazi kwa watu wakamilifu, bali inafanya kazi kwa watu wadhaifu walionyenyekea, watu wadhaifu waliojitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, watu wadhaifu waliokiri, waliopiga goti katika jina la Yesu Kristo na kukiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi. Watu waliojitambua kwamba hawawezi peke yao, kwamba wanamhitaji Yesu. Watu hao wenye utambuzi na ufahamu huo kwamba wao hawawezi lolote bali kwa njia ya Yesu Kristo, bali si hao ndio wanaopokea neema hii ya asili ya Mungu ya kuchaguliwa awali, predestination. Neema ya Mungu haipo kwa ajili ya kusaidia, bali kwa ajili ya kutenda. Neema hii ya asili ya Mungu haina deni la kulipa. Neema hii ni zawadi kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili tuweze kukaa katika maisha ya utakatifu, katika maisha ya ushuhuda
maisha yanayoonyesha Mungu katika maisha yetu, maisha yanayoonyesha kwamba sisi tumechaguliwa, na tumeona kwamba kila mtu anaweza kujua kwamba yeye amechaguliwa au la, kwa kuwa na mahusiano na Mungu, kwa kutazama mahusiano yake na Mungu, kutazama nafasi yake aliyonayo mbele za Mungu, kutazama nafasi aliyompa Mungu katika maisha yake, kwamba Mungu amempa nafasi gani katika maisha yake. Na hapo ndipo inapokuja ibada ya sanamu, kwamba Mungu anampa ngapi katika maisha yake, na nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa sababu ya muda tuishie hapa, lakini nikutie moyo mteule wa Mungu kwamba sisi ni wateule wa Kristo. Tuko ndani ya neema ya Kristo. Wokovu ni karama ya Mungu. Mungu ametupa wokovu bure. Ametuchagua, hatukustahili. Ametuchagua kama anavyosema katika waraka ule wa Warumi, kwa Warumi, kwamba wote wametenda dhambi, wamestahili. Hatukustahili, wote tulistahili adhabu. Wote tulistahili hukumu ya milele, tulistahili ghadhabu ya Mungu, lakini Mungu ametupa kipawa hiki cha wokovu. Kwa tunatakiwa tumombe Mungu atusaidie kutunza kipawa hiki cha wokovu, tuitunze neema hii ya wokovu, tuitunze lulu hii aliyotupatia, tukae katika mahusiano na urafiki na Mungu. Tukae kama Adamu yule wa kwanza ambaye alitenda dhambi na Mungu, ambaye alikuwa anaweza kukaa na Mungu akajadiliana, akapiga story. Sio watu kumkimbia Mungu kama Adamu alianguka, Adamu aliasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hiyo ya kujenga mahusiano na Mungu, ya kukaa katika kipawa hiki cha wokovu na kuhakikisha kwamba tunachochea karama hii ya wokovu, tunakaa katika neema hii ya Mungu, basi ndipo ambapo tunatukuzwa pamoja na Kristo. Ndipo ambapo tunainuliwa. Ndipo ambapo kuna mambo ambayo yalikuwa yamekufa katika maisha yetu yanakwenda kufufuliwa tena. Mungu anakwenda kuhuisha mambo yaliyokufa katika maisha yetu. Mungu anakwenda kutengeneza tena. Mungu anakwenda kuanzisha upya tena kila lililoharibika, kila ambalo ni kabisa haliwezekani katika maisha yako. Mungu anakwenda kulianzisha kwa upya tena. Makubwa mbele za Mungu si mambo ya maisha haya. Kubwa Mungu analitaka, jambo kuu katika maisha ya wanadamu wanataka ni kuona na mahusiano na yeye. Mungu hana shida ya kumbariki mtu. Mungu hana shida ya kumwinua mtu. Mungu hana shida ya kumtukuza mtu. Lakini anachotaka ni mahusiano na yeye. Mungu anachotaka kwa mwanadamu ni ibada. Mungu anachotaka kwa mwanadamu ni sifa. Ndio dai la Mungu, ibada. Sifa. Atukuzwe yeye, ainuliwe juu ya Mungu yote. Yeye tu aonekane. Tutakapotenda hayo, Mungu yeye anatenda mambo yetu, hata yale tusiyoyaomba, hata yale tusiyojua kama tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na kitu hapa kimekaa vibaya na huone. Huko unajiweka sawa hapa, kumbe kuna kitu huko kiko sawa. Au hata shati lako huku lilikuwa umeegemea kitu huku limechafuka, ni chafu huku lina masusu. Wewe unakaa tunaendelea, unaiona huko safi na nini. Lakini Mungu anaona vile ambavyo hata sisi hatuoni. Kuna mahitaji ambayo sisi hatuyaoni kama tunahitaji. Kuna vitu tunaomba, Mungu anatutazama na tuangalia tunavyoomba, anatusikitikia tu, kwa sababu anaona kabisa sio hasa mahitaji yetu. Kuna vitu vya hatari zaidi. Kuna hatari ambazo tunafikiri tupo katika hatari. Kumbe Mungu kuna hatari kubwa ambazo anaziona kuliko zile tunazoona kwa macho yetu. Na anatuokoa nazo. Na kutuacha katika zile hatari ambazo pengine sisi tulikuwa tunaona kabisa Mungu hizi ndio tulikuwa tunamwomba atuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kuangalia kwamba ni pendo gani hili Mungu ambalo ameliweka kwetu. Kuna
Gharama hii ya wokovu ni kubwa, ni zawadi kubwa, ni zawadi kamili kuliko zawadi nyingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atujalie ili tuitunze vizuri karama hii ya wokovu, tuitunze vizuri neema hii ya wokovu, ili Bwana atakapokuja atukute tukiwa tayari, atukute na aweze kujivunia kama alivyojivunia Ayubu, aweze kujivunia sisi pia katika maisha yetu, kwamba hao ndio niliwachagua wapo. Ajivunie kwa shetani kama alivyojivunia Ayubu mtumishi wake, kwamba yuko mtu duniani. Mungu anataka ajivunie wewe katika maisha yako. Wakati watu wanasema hakuna kuokoka, watu wanasema hakuna utakatifu, Mungu anasema wapo watakatifu wanaoishi. Anataka mtu wa kujivunia, anataka mtu wa kumtaja mbele ya shetani. Shetani atakapomhoji ajivunie wewe, ajivunie nini? Na ndio kusudi lake. Soma katika ile Efeso sura ya 1 mstari wa 3, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanye wanawe kwa njia ya Kristo Yesu, sawa na uradhi wa mapenzi yake. Anatuchagua ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Hiyo ndio Mungu anataka kutuona katika maisha yetu, tuwe watu wasio na hatia mbele zake, watu wasio na mawaa, watu wanaopendwa. Na kwa njia hiyo anasema anatutukuza kama alivyomtukuza mwanawe. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu akubariki sana. Tushukuru Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tena, tunakuinua tena Mungu wetu, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya kipawa hiki cha wokovu ambacho umetupa wewe kama neema. Yesu Kristo, tunakuinua sana kwa kukubali kuwa zawadi katika maisha yetu, kuwa zawadi ya wokovu kwa ajili yetu Bwana. Asante Bwana kwa sababu kwa njia ya mauti yako Bwana umetukomboa na sisi na kutuvuta kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza na kukuinua Bwana. Tunaomba sasa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema endelee kusema nasi na kututunza zaidi sana, tukae katika neema hii ya wokovu. Tutunze kipawa hiki cha wokovu Bwana, tukuinue wewe katika maisha yetu Bwana. Katika maisha yetu Bwana tutokeze nuru, katika maisha yetu Bwana tulete ladha kwa maisha ya wengine Bwana. Tuishi maisha matakatifu yanayokupendeza wewe Mungu. Mungu apate kuinuliwa na kutukuzwa katika maisha yetu Bwana, na kanisa lako likapata kupata baraka na kukua Bwana, na kuwavuta wengine kwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana usitusahau Bwana, tukumbuke katika kila hali. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.